mwaka 2011 Patrick Makau Musyoki alijimwaya mwaya katika barabara za jiji la Berlin Ujerumani. Anstrengung natürlich. Wakati huo alikuwa amejiandaa asilimia 100 ila swala la kuivunja rekodi ya dunia halikuwa kilini mwake. Kwangu kwa akili yangu nilikuwa nimefikiria tu kushinda. Kule kwenda kutetea. Kutetea. Sababu umeshinda 2010. Wangu, yeah. Sasa unarudi kwa mwaka mwingine. Yeah, yeah. Lakini tukakimbia wakati tulifika kilomita ya 23. Nikaweza kuona Gabriel Salasi ameweza ku pull out. Juu ya pace ilikuwa juu zaidi. Ndiposa kwa akili yangu ikamaanisha mimi mwenyewe sisikii pace, lakini mbingwa yeye mwenyewe ameisikia. Amekubali matokeo ameachia. Amekubali pace iko juu. Ndiposa mimi nikaongeza kazi zaidi. Na wakati tumefika kwa kilomita ya 30, niliweza kuadvisiwa na one of the race organizers kupitia ile muda ama ile kazi naenda nayo, nikiweza kufumilia naweza nikafunja rekodi. Naam. Alifanikiwa kuivunja rekodi ya Berlin Marathon alipokimbia muda wa saa 2 dakika 3 na sekunde 38. Ni siku ambayo ilikuwa kubwa sana kwangu. Mwenyewe niliweza kukimbia. Na nikaanza wakati niliweza kufuka kamba, nikamaliza mbio. Kwa akili yangu haikuwa inamaanisha kitu. Nilikuwa naona kama nimeshinda mbio tu la kawaida vile nimekuwa nikifanya. But kwa muda mchache nilistuka sana. Imeandikwa kama breaking news. Mwongoza mwendo Isaac Masharia ndiye alikuwa chachu ya mafanikio yake. Kabla twende huko Berlin akanifanyia pace setting, kitu ya kwanza tulikuwa tunatrain naye. Kwa hivyo mbio yake na mimi ilikuwa imekumbaliana. Na ndipoza tunajuanga ule pace setter mzuri ni ule umekaa naye, ni ule umetrain naye, sababu unajua steps zake vile zinaenda. Na ukizifuata utakuwa na kazi nyingi. Juu yeye mwenyewe ndio anakuanga na your timings. Yeah, kwa hivyo aliweza kufanya jambo la muhimu sana kunisaidia na kuniongoza na kuniwezesha kufunja rekodi ya dunia. Kutoka hapo maisha yake yalibadilika. Ilibadilika sana mpaka wa leo. And especially siku hizi nimekuwa menda wa wanayuthi wengi sana ambalo liliweza kutokezea ama liliweza kupitia kufunja kwangu kwa rekodi. Nyota huyu mwenye umri wa miaka 35 alianzia riadha yake katika shule ya msingi ya Unywani iliyoko kaunti ya Machakos. Na kutoka hapo nikaenda shule ya upili ambayo ni Katwenya High School. Lakini wakati nilianza kwenda nje kukimbia, sikuanza na marathon direct sababu umri wangu ulikuwa mdogo. Kwa hivyo nilianza na zile mbio tunaitanga road race ama mbio za barabara ambazo hazikuwa zimezidi kilomita 21, ambazo niliweza kukimbia kwa miaka 5, na kwa huo wakati niliweza kushindia Kenya silver kwa mbio za barabara ambazo ni World Half Marathon. Niliweza kushinda mara 2 tukiwa kwa timu ya Kenya. Wale baadhi yao wanatumia dawa marufuku, na Wilson Kipsang alivunja rekodi yako ambao uliweka mwaka 2011, mwaka 2013 wakaikata kule Berlin. Leo hii ni kwamba alikwepa kupimwa, na ukikwepa kupimwa ndani ya mwaka mmoja mara 3 ni marufuku ya moja kwa moja. Elijah Manangoi vile vile amepatikana na hatia sawia na hii. Swala la dawa marufuku utalisemaje Patrick Makau? Where about ni form ambayo wewe mwenyewe unapaswa unjijazie. Si utumie kochi wako. Hata afadhali kochi akuwe karibu, lakini unjijazie. Sababu shida ikitokezea utabeba mzigo wako. Na tukiona hizo shida, kwa mfano ile ilitokezea Elijah Manangoi na Kipsa, saa zote wana complain ama wanasema manager yao ama mtu fulani kwa hiyo management alikuwa wanjazia where about. Kwa hivyo
Nataka kuambia wakimbiaji mahali popote wako, especially wa hapa Kenya, where about form, wewe mwenyewe ndio unapaswa unjijazie wewe mwenyewe, sababu maisha ni yako. Patrick Makau ana familia? Niko na familia, niko na watoto wanne, ambao ni vijana tatu na msichana mmoja. Vijana wawili ni mapacha. Wakati nileza kukimbia mbio yangu ya marathon nikafunja rekodi, hao watoto ndio walizaliwa. Mmoja anaitwa Labana, mwingine Labet. Hii inaonyesha kwamba labda siku moja mmoja wao ama wote wawili wanaweza kufuata nyayo za baba yao. kitu ya kwanza tunaweza sema saa hizi chenye tunawafidi nayo ni ile tu morali. Isipokuwa najua kitu moja, hata kama si wao wakiwa wawili, mmoja atakuja kuwa kama mimi, sababu damu ni moja.